ananisaidia kwa lugha ishara ni Yula Nzale. Karibu. Jioni hii ya leo Kenya imeimarisha mikakati kwenye mipaka kufuatia tangazo la hatari ya ugonjwa wa mpox kwa janga la afya. Taasisi ya kudhibiti magonjwa barani Afrika imetangaza ugonjwa huo kusambaa kuwa hatari baada ya kuua mamia ya watu barani. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, wataalamu nchini wana wasiwasi kuhusu kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huo. Tangazo la taasisi ya kudhibiti maradhi barani Afrika kutangaza ugonjwa wa mpox kuzidi kusambaa barani kumeibua wasiwasi, ambapo watu 517 wamefariki na zaidi ya visa 2000 kudhibitishwa mataifa kadhaa ya Afrika, haswa katika Jamhuri ya Kongo. Huku Kenya ikiandikisha kisa kimoja, mataifa ya Burundi, Uganda, Rwanda yakithibitisha kuathirika kwa watu 3 na 2 mtawalia. Wizara ya Afya nchini ikisema kuwa watu 12 waliotangamana na mwathiriwa wametambuliwa. The contact tracing went on and they were brought forward. Their assessments were taken and really everything was okay, turned negative. Wizara ya Afya ikisema kuwa kumekuwa na visa 20 vilivyokisiwa katika kaunti 8 nchini ikiwemo Nakuru na Nairobi. Wizara ya Afya ikisema imeweka mikakati kwenye vituo vya kuingia nchini. 250,000 travelers that have they have been screened and there is no suspected mpox case. Ugonjwa wa mpox uliotajwa kutokana na wanyama ulianza maeneo ya magharibi mwa Afrika na umeathiri wengi hata mataifa ya bara ya Europa. Mpox ni virusi ambavyo vinafanana sana na virusi vya smallpox, viko kwenye familia moja, na hivi virusi vinasambazwa kwa mtu akiwa na uhusiano wa karibu sana na mwingine. Kwa mfano mtu akifanya mapenzi ama mtu akimsalimia mtu ama mtu akipewa nguo za mtu ambaye amekuwa na mpox, kuna uwezekano kwamba hizo nguo anaweza kupata kuambukizwa na hivyo virusi vya mpox. Wataalamu wanaonya hatari ya ugonjwa huu haswa kwa watoto, kina mama wajawazito na wale wenye kinga ya chini mwilini. Ugonjwa huu wa mpox unafananishwa na ule wa tetekuwanga ambao uliangamizwa kabisa, na kwa kuwa hakuna chanjo zilizotumika kwa maradhi haya, hakuna tiba halisi au hata chanjo dhidi ya mpox kwa sasa. Kwa saizi hamna chanjo ya mpox, na nchi zingine ambazo zimekuwa na changamoto hii zimetumia chanjo ya smallpox kudhibiti maradhi ya mpox. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha Kenya na mataifa mengine barani Afrika kuwa waangalifu dhidi ya virusi vya mpox. Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi. Mahakama ya rufaa leo imedinda kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu ulioamua kuwa mpango wa afya ya umma wa SHIF ulikuwa kinyume na sheria. Badala yake mahakama ya rufaa ikiafiki uamuzi huo Julai 12, majaji watatu Lydia Achode, Abida Ali na Francis Tuyot wakiamrisha uamuzi wa rufaa wamesema ipo haja kuharakisha kesi hiyo. Majaji hawa watatu wakisema kuwa watatoa uamuzi wao Septemba 20 kuhusu iwapo uamuzi wa mahakama kuu utasalia au utafutiliwa mbali. Mahakama kuu iliamua kuwa SHIF ni kinyume na sheria na kuwataka wabunge kurejelea upya sheria hiyo ili ilingane na katiba. Mahakama kuu imewapiga marufuku maafisa wa usalama dhidi ya kuficha nyuso zao wanapoendesha majukumu yao wakati wa maandamano. Badala yake maafisa hawa wametakiwa kujiweka wazi na kutambuliwa wanapoendesha kazi zao ili kuhakikisha uwajibikaji, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge. Kwenye uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye amemwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kuhakikisha maafisa wake wanaotumwa kazi ya maandamano hawafichi nyuso zao. Jaji Mwamuye pia akiwaagiza polisi wanaotumwa kukabiliana na waandamanaji kuhakikisha wanavalia beji iliyo na jina au nambari yao ya kazi kama njia mojawapo ya kuweza kuwatambua kwa urahisi. Kwenye kesi iliyowasilishwa na chama cha LSK kufuatia malalamishi ya maafisa bila utambulisho wanaonekana wakati wa maandamano, mahakama pia imepiga marufuku polisi kuficha nambari ya usajili au kutumia magari yasiyo na nambari ya usajili wakati wa operesheni dhidi ya waandamanaji. LSK kwenye kesi yake
wakidai kuwa polisi wanatishia kuwepo kwa uwazi wa utendakazi wao kwa kuwatuma polisi wasio na sare rasmi na wanajificha nyuso. LSK kwa maombi yake imeeleza mahakama kuwa itakuwa vigumu kuwachukulia hatua maafisa kama hawa endapo watahusika na uvunjaji wa sheria wanapowakabili waandamanaji. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 17 mwezi Septemba mwaka huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen. Kitendawili kuhusiana na mshikiwa mkuu wa sakata ya sarafu mjini Eldoret imeendelea, huku sasa afisa wa polisi akiwa punde zaidi kujitokeza kutoa simulizi yake. Afisa huyo wa polisi sasa akidai kuwa mshukiwa huyo Ambrose Makech Abuti ana ulinzi kutoka kwa DCI. John Wanyama na taarifa hiyo kwa kina. Taifa limeshangazwa na taarifa za ulaghai wa mamilioni ya pesa mjini Eldoret, lakini cha kusikitisha zaidi ni kuwa mshukiwa mkuu Ambrose Abuti hajakamatwa kufikia sasa. Being a police officer and I have knowledge about what is happening, how we can get into someone, and you realize that the rightful people to help you, because you don't want to take law into your own hands, the rightful people, the respective people to help you are benefiting. Particularly this Henry Mwiti, it is so painful. Afisa huyu ambaye tumebana jina lake kwa sababu za kiusalama anasimulia jinsi alivyojaribu kumpa mwenzake wa DCI habari za alikokuwa Mbuti, lakini afisa huyo akampuuza na badala yake alimsaidia mshukiwa kuendelea kujificha. The DCI had known about the Ambrose issue. Mwiti said that Ambrose could not be reached, but that very moment Ambrose was at the station and I'd even seen him. I even told them that right there, and he went ahead and told me that there's no way I was going to get help. Afisa huyu anasema amepoteza shilingi 800,000 na pia shilingi 1450, pesa zilizokuwa za matibabu ya nduguye. Aidha, ndoa yake ya miaka 20 imesambaratika kabisa. So I'm harboring a lot of pain. Pain from loss, pain from broken family, pain from strained relationships with siblings, all because of this one person who has been concealed by the law. Inasemekana kuwa wiki mbili zilizopita mshukiwa alikuwa katika mkahawa huu ulioko tu mita 40 kutoka kituo hiki cha polisi cha Central. There's no way you can say that that the DCI is hunting for Ambrose Makech when in real sense it has never been published anywhere. There are people who have been even worse than Ambrose and they have been arrested. What makes him special? This is a man who has so little education to and so little kind of tactics to make him overpower the DCI. Afisa huyu akidai kuwa miongoni mwa waliolaghaiwa na mshukiwa huyu ni maafisa wakuu serikalini. What I would like to reveal is that there are so many people who are victims of this. Even in the DCI, we have officers who have also lost their money. We have, I may not mention by name, but we even have cabinet secretaries who are in this, in the ministries that I know. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu. Rais William Ruto ameteta mgao wa elimu ya juu nchini akisema muongezo kutoka shilingi bilioni 45 hadi bilioni 82. Rais akizungumzia mkanganyiko wa karo za wanafunzi wa vyuo vikuu ametoa hakikisho kuwa hakuna mwanafunzi anayestahiki atakayekosa ufadhili. Alizungumza katika eneo la Gusii alikozindua miradi ya maendeleo kama anavyotuarifu Crispin Otieno. Kwenye siku ya mwisho ya ziara yake kaunti za Kisii na Nyamira, Rais Ruto alikuwa maeneo ya Etago, Mugirango Kusini, Bomachoge Chache na Borabu kuzindua miradi ya kimaendeleo. Rais akitumia fursa hiyo kutangaza mikakati ambayo serikali imeweka kupiga jeki sekta ya elimu ya juu na vyuo vya kiufundi. We have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading. Rais akisema serikali itahakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayehitaji atakosa ufadhili.
wale ambao hawana uwezo serikali ya Kenya tutawalipia. Tumeweka basari, tumeweka scholarship, tumeweka loan kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Ile maneno ya kusema ati watu wanaenda kufanya harambee, hiyo maneno mimi siwezi kubali kwa sababu tuko na pesa ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Rais Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua waliendeleza miradi ya maendeleo na kufungua ujenzi wa masoko kadhaa na barabara katika maeneo tofauti ili kupanua uchumi wa eneo la Gusii. Tunakuja hapa tunahusisha rais kwa mambo ya maendeleo, mambo ya kuunganisha stima, mambo ya kujenga soko, mambo ya kujenga barabara. Tumekuja hapa kurudisha mkono kwa sababu hata nyinyi mlituunga mkono. Na ni rasmi kwamba Rais William Ruto ametamatisha ziara yake ya siku tatu katika eneo zima la Gusii. Kauli mbiu yake imekuwa ni viongozi kuungana pamoja na kuasi mirengo yao ya kisiasa kama njia mojawapo ya kufanikisha ufanisi wa taifa hili. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii. Na sasa tuangalie taarifa hii ya kutia moyo, ambapo licha ya mguu wake mmoja kukatwa kufuatia ajali ya barabarani miaka miwili iliyopita, mhudumu wa bodaboda Joseph Simiyu aliamua kuanza upya maisha yake ili kujikimu kimaisha. Lakini kwa Simiyu, licha ya kuwa baadhi ya wateja huogopa kubebwa naye kwa kuwa na mguu mmoja, anasema kuna wale wanaompa motisha katika kazi yake. Ben Kiru alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo. Amebandikwa jina la kiutani One Lege na waendesha bodaboda wenzake, jina ambalo Joseph Simiyu mwenye umri wa miaka 32 halichukuli kwa ubaya. Unapomwangalia kwa umbali akiwa amekalia juu ya pikipiki yake akisubiri wateja, utaweza kujua kuwa hana mguu wa kulia. Mambo yalibadilika maishani mwake miaka miwili iliyopita. Hizi ni miaka miwili after nipoteze mguu. Mguu ikupotelea kwa barabara ni hizo ile delay ya kushughulikiwa, alafu vile walikuwa merap kufunga, so hizo veins ama hizo nerves ndo ziliua mguu uko chini. Si kupenda kwangu niwe vile niko, na si kupenda kwangu ning'ang'ane, ni ile kujitolea kusudi nipate unga. Baada ya ajali hiyo, nusura Joseph akate tamaa ya kutimiza ndoto zake, lakini aliamua kujikakamua. Mimi nilianza kufanya na pikipiki time yenye nili after hii accident ndio nipoteze hiyo mguu, kwa sababu sikuwa na mtu ana support, that is true. So that nilikuwa nabeba mitungi za maji, nafunga hata mitungi nane kwa sababu nilikuwa na pikipiki. So sikuwa na ile courage ya kusema that kumbe naweza fanya na boda kubeba watu. So nilikuwa nabeba maji. Mara kwa mara wateja usita kubebwa na bodaboda yake wanapogundua hana mguu moja, lakini wanashangazwa na ujuzi na uwezo wake. Challenge yenye ilikuwa na yenye iko still bado iko ni ile like customers maybe anakuja anaofia, but ukiangalia mtu ametoka kwenye ametoka kitambo afike hapo, huyo mtu amejua ni nini anafanya. So ukiangalia pia boda hapa kwa stage pia nao wako on my side, so customer akikuja anamwambia no, huyo ndiye hata huyo ndiye anajua sheria ya barabara, na huyo ndiye ako very keen kwa barabara and careful kutuliko. Simiyu alichukua yaliyomfika kuwa ni mwanzo mpya maishani. Nikaa na watoto watatu, msichana mmoja na vijana wawili, na kila mara nikikuja kwa nyumba nikitoka kazi wananiambianga pia, baba ukienda kwa barabara ujichunge sana. Simulizi ya Joseph Simiyu ni thibitisho kuwa ulemavu sio udhaifu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi. Waswahili usema hujafa. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Maseneta wote sasa watasikiliza kesi ya kufurushwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza afisini Jumatatu na Jumanne wiki ijayo. Hii ni baada ya maseneta kupinga hoja ya kubuniwa kwa kamati ya watu 11 kusikiliza madai ya wakilishi wadi dhidi ya gavana Mwangaza. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, gavana Mwangaza anakabiliwa na madai ya ukiukaji wa katiba na utumizi mbaya wa ofisi. Baada ya kuponea shoka la wawakilishi wadi takriban mwaka mmoja uliopita, gavana Kawira Mwangaza sasa atakuwa anafika bungeni tena kujaribu kuzuia kuzimwa kwa mwangaza wake wa kisiasa. Order number 6, notices of motion. Hii ni baada ya maseneta kuangusha hoja kutaka kubuniwa kwa kamati ya watu 11 kusikiza mashtaka yanayomkabili kutoka kwa wawakilishi wadi wanaojaribu kumzimia taa.
Speaker wa bunge la Seneti Amason Kingi akitangaza kwamba shughuli hiyo itangua nanga Jumatatu ijayo. The Senate shall investigate the matter in plenary on Monday the 19th of August and on Tuesday the 20th of August 2024. Kabla ya vikao hivyo kuanza, makundi yote mawili ya gavana na wawakilishi wadi yatakabidhiwa stakabadhi muhimu ili kudurusu mawasilisho yote. 3. The clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators by close of business on Sunday, the 18th of August 2024, by 5 p.m. Hapo awali maseneto waligawanyika kuwili kuhusu hoja kubuniwa kwa kamati ya kusikiza kesi hiyo. To avoid being salamiwad by the Gen Z, Mr. Speaker, it is better nowadays to put things on the open. Because committees sometimes in the nature, Mr. Speaker, can sometimes escape the attention of the public, Mr. Speaker. Njia ambayo itachukuliwa ni njia ambayo sisi sote tutafuatilia. Na sote tuko hapa, tutajadiliana na tuona ni njia ipi inafaa kuelekea. Having seen some of the reports that have come out of committees, they go beyond just the question of impeachment or not impeachment. I vote yes. Mwangaza ameonyeshwa giza safari tatu, mara hii akihitajika kujitetea kwa tuhuma za kukiuka majukumu yake na kuwafurusha baadhi ya wafanyakazi wa kaunti kiholela. Gavana huyo aidha ameonekana kupokea taarifa za kuchunguzwa na maseneta wote kwa bashasha. Emmanuel Toru, Ninga ya Citizen, Nairobi. Kesi kuhusiana mauaji ya Shakahola imeendelea mahakamani Mombasa, huku sasa shahidi mmoja akijitokeza leo kukana ushahidi wake wa hapo jana. Shahidi huyo akisema kuwa mengi aliyosema kuhusu mienendo ya mhubiri tata Paul Mackenzie hayakuwa ya kweli, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki. Kwa mwaka wa 2019. Sorry? Nyanya alikufa 2016. Alipofika kizimbani hapo jana, shahidi JCK alieleza mahakama kuwa ana umri wa miaka 17 na kuwa babake ndiye aliyemtoa shuleni, ila alikuwa amekamilisha shule ya msingi. Mama wako ni upi? Uliwacha shule ama baba alikutoa shule katika grade 4? Mama ndiye alikutoa shule. Baba ndiye alikutoa shule. Leo wakati wa kujibu maswali kutoka kwa wakili wa Paul Mackenzie na washukiwa wengine, shahidi huyo alibadilisha maneno na kukanusha madai hayo, akisema kuwa ana umri wa miaka 18. Sema kwa sauti. Natoka Shinyani. Hamkuishi Nyali. Na hivyo hakukamilisha masomo ya shule ya msingi. Kwa hivyo wewe mwenyewe ulidanganya kwa kinywa chako. Haukuwahi kalia mtihani wa KCPE. Anadai taarifa aliyoandikisha na ushahidi aliyotoa hapo jana ilichochewa na ushawishi ili kumwezesha kuepukana na mkono wa sheria, na kuwa waliohusika katika njama hiyo ni mama kimzazi, washauri na saa, pamoja na makachere wa DCI waliokuwa kichunguza mauaji ya Shakahola. Alikuwa na afisa akakupa muda wa kujadiliana kweli? Na hivyo ndivyo ukapanga vile utasema? Panga vile utasema wewe na nani? Wewe na afisa ama wewe na mtu mwingine? Nataka tuko kwa mlango pete kama zote mzee, kwa sababu kwa tunaweza maswali ndio tungie ndani, kwa sababu sio kama walikuwa ndakati mpaka kazi kwa wewe sima hebu ndio sami ni po kuzima ni bila ni mchukua na wote ni mzee sana asante ndio ndio kwa mwanadamu. Shahidi wa tano kuingia kizibani alikuwa ni aliyekuwa OCS wa kituo cha Langobaya wakati wa matukio ya Shakahola, ambaye alieleza yaliyojiri na changamoto za usafiri msituni Shakahola. Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa anatazamiwa kuendelea kusikiza kesi hii hapo kesho, mashahidi zaidi watakapofika mbele yake. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa. Karibu tena. Kuongezeka kwa umaarufu wa ndege wa mapambo nchini kumewapa wafugaji wa ndege fursa mpya ya kufuga ndege hawa wa kigeni. Shamiri Odhiambo ni miongoni mwa wafugaji waliovalia njuga ufugaji wa ndege wa mapambo kwenye shamba lake la robo ekari katika kaunti ya Nakuru, kama anavyotuarifu Dennis Otieno kwenye makala ya kilimo biashara wiki hii. Kwa umbali
Tunasikia sauti tofauti za ndege tunapokaribia shamba la Shamir Odhiambo lililoko eneo la Kiamunyi, kaunti ya Nakuru. Tunapoingia kwenye boma lake, tunaona ndege wa mapambo wa kila aina. Japo Shamir si mtaalam, amejizatiti kujua mengi kuhusu ndege hawa kupitia mafunzo na wosia kutoka kwa majukwaa ya mtandao. Alianza ufugaji wa ndege hawa mwaka 2018 na hii leo ana zaidi ya aina 12 ya ndege wa mapambo katika shamba lake. Kanga nilianza na around 4 of them, but na multiply haraka because zinazana. So from that nika introduce turkeys, after that nika introduce sasa peacocks. Ndege huyu mkubwa asiyeruka na anayefanana na mbuni bila shaka ni kivutio kikubwa hapa. Shamir anakiri faida kutoka kwa ndege hawa imempa motisha kuendelea na ufugaji huu. Hii imo pia inaweza kupea 35 eggs per season. Ona moja 35 eggs per season. A day old mpaka 1 month price moja ni 35k. Hii ni Chinese geese. Hii ni ina produce more kuliko the other one. Then price wise hii ni hii chicks a day old to 1 month ni 5000. Mature one ni 25k. Si kibanta pia ni aina ya kuku lakini hizo ornamentals. Pia hiyo kikompare na normal chicken, this is better. They don't consume a lot. Then from silky, a day old to 1 month is 500 shillings. Amewaweka ndege katika sehemu nne, akiwatenganisha kulingana na ukubwa kwa kutumia vifaa rahisi. Ili kuzidi kuwakuza, yuko katika harakati za kujenga miundo zaidi ya kuwafuga ndege hawa. Ndege wa mapambo kwa ujumla wana malisho ya chini ikilinganishwa na kuku wa kawaida. Hii imemwezesha Shamir kupunguza gharama zake. Then you can compare the price wise, hii iko better kuliko kuku. Kuku ina consume a lot na feed sahi zimepanda bei sana. Usipozi feed vile inafaa, hakuna result utapata. Then after that kuna hizi zikishakuwa kubwa hivi, kila breed kuna vile, kuna ile wezi pea food yenye iko na proteins mingi. For example kama hizi Chinese geese, ukizipea chakula kuna protein mingi zitakuwa heavy, so when they mating itakuwa successful, unaona. So most of the eggs zitakuwa unfertile, so hizo ndio sikio lazima pia ujue. Raia wa kigeni walio humu nchini ndio wateja wakuu wa ndege hawa. Hata hivyo, baadhi ya wenyeji wa humu wanavutiwa na ndege hawa. Dennis Otieno, runinga ya Citizen. Wanariadha kutoka idara ya polisi nchini wamepokelewa leo asubuhi katika jumba la Jogoo na kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli baada ya kushamiri kwenye Olimpiki ya Paris. Wanariadha hawa wakijumuisha mshindi mara mbili wa dhahabu Beatrice Chebet, Mary Morali yashinda shaba ya mita 800 na mwenzake Abraham Kibwot, Julius Yego na Emmanuel Mwanyonyi aliyeshinda dhahabu ya mita 800 ya wanaume. Kufuatia kutamba kwao, Chebet na Kibwot wamepandishwa cheo hadi koplo. Kaimu inspekta jenerali pia amewahakikishia wana michezo hao kuwa idara hiyo itaendelea kuunga mkono sawa na kupambana na vita dhidi ya ulaji hongo wakati wa kuwakilisha taifa kwa ushindani ulio safi. Thank you for athletics office for your support. Without you singekuwa hapa. Pia ningependa kusema asante pia kwa ile chance yenye mmetupea as athletes to go out, go and participate, because sisi tunafaa kuwa kazini kuhudumia wananchi huko nje, but that chance yenye mumetupatia, we go and to our camps and train. So kitu yenye nataka kuambia tu, we will not disappoint you. It's a really good effort you've done to us. What I'll say, keep on keeping on, you train hard, and I'm so happy because it's a calling. It's a calling whereby you have to accept with the call and go out of your way by doing so, training and coming up with such a marvelous sterling performance in the operation or in the Olympics that has just ended. Hey,
kila laheri kwao na pongezi. Usisahau leo usiku katika kipindi cha JKL, taarifa zetu mwingine atakuwa Faith Kipegon. Usikose kutazama kipindi hicho. Hadi kufikia hapo tuseme asante sana kwa kuwa nasi. Hadi wakati mwingine, tukutakia usiku mwema. Kwaheri.